Alright. Hujambo mpenzi mtazamaji. Jina langu ni Heartpiece. Kipindi kio ni Africa Plus Show. Ni kipindi ambacho kinakuletea taarifa tofauti tofauti kutoka East Africa. Na kama unavyoona leo mtazamaji, nipo kwa mtambo wa Riara Lavington. Na leo nimetembea Riara Lavington kutafuta Papa Dennis. Niko na Papa Dennis atuelezee mawili matatu kuhusu maisha yake. Na karibu sana Papa Dennis. Yeah, alright bana. Hivi nikuulize Papa Dennis, kwanza watu wangependa kujua majina zao kamili. Wewe mwenyewe unatoka wapi kabisa? Umezaliwa wapi? Umeishi wapi? Hebu tuambie. Oh, kwa majina naitwa Dennis Mwani, aka Papa Dennis Le Grand Kulukulu. Naishi sehemu ya Lavington, side ya Ngogo. Na mimi kwetu nyumbani tunatoka matunda ya Kakamega Lugari. Je, Papa Dennis, ili jina Papa Dennis ulilitoa wapi? Papa Dennis nilikuwa nikicheza bandi, alafu nilipata nikapatana na wasee wakanipea jina. Mara ya kwanza nilikuwa najiita Prince DNS, lakini nikachange nikajiita Papa Dennis kwa sababu ya bandi. Wa Kongo ndio walinipea hiyo jina kwa sababu nilikuwa napenda kucheza bandi. Na kwa nini mimi nilitumia kwenye nyimbo zako? Kawaida ukiona msingi ya jina imeshikashika watu, hiyo ndio unaikubali na unaitumia kama jina yako kwenye industry ya muziki.